يا يليه جويا مشارتي نمى يا مساكو ضوابط الأسواق وآدابها بها كغالوغة كسوهيل سفزات جامة نزاكم ونزمونكم تكوفو مولا في أمبي بيوتا أنا يسامك تيك بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمداً عبده ورسوله وما أكسوهيل واجين من يكون يميش من يكون ole wao hao wapunjao ambao wanapojipimia kwa watu hudai watimizwe na hao wanapowapimia watu kwa kipimo au mizani hupunguza kwani hawazani hao kwamba watafufuliwa katika siku hiyo au siku iliyokuu siku ya watapo msimamia wa, watu mola mlezi wa mungu wote na ninashuhudia kuwa hakuna mungu mwingine aabudiwa kwa haki isipokuwa mungu mtukufu peke yake hana mshirika wake na ninashuhudia kuwa bwana wetu na mtumi wetu muhammad ni mjawa mjumbe wake ewe mola wetu msalii na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na mwenye kufuata kwa wema mpaka siku ya malipo ama baadu na baada ya utangulizi huu hakika mwenyezi mungu mtukufu amewawekea waja wake utaratibu wa kuuza na kununua ili kulifikia lengo na kwa ajili ya mahitaji ampapo mwenyezi mungu mtukufu anasema bismillahi rahmani rahim wa ahala llahu lbaica waharama riba kwa kiswahili lakini mwenyezi mungu ameihalilisha biashara na ameiharimisha riba na tangu kale imezoelekea kwa watu kwa andama soko ambayo wanahojiana mahitaji yao na kuuza na kununua na kuyafikia masilahi yao na kupitia masoko hayo na zimekuja aya za qurani tukufu ili zipainishe alama kati ya alama za ubinadamu ambapo أن بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق ومعنى كسوهيلي بسم الله الرحمن الرحيم نهاتك واتوما قبل ياكو متوم وواتي إلا كوا يا يكيني ولكوا وكيلة شكولنا وكيندا مسكوني نقراني سيما كولياء وانا شريكي جو صلى الله عليه وسلم كما كتك آية فتايو بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق كما نكسوه بسم الله الرحمن الرحيم نواك سيما أن هويو أن نكلت شكولنا أنا, أنا, أنا بيه ما سكوني نكتك كسايا شاء أهل الكهف كتيكا آية فتايو بسم الله الرحمن الرحيم فابعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعاما فلياتكم برزق منه. كومانا بسم الله الرحمن الرحيم هيبو امتومينيم موجاوينو نهيزي فيزا زينو اندمجيني اكا تازامي تشاكولا تشاكي كيبي كبيسا أكوليتيني كابيسا اكوليتين تشاكوكيلا كاتيكا كتيكا كولياكي ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد بسم الله الرحمن الرحيم من هو naye humshuhudia humshuhudisha mungu kwa yaliomo moyoni mwake na hali yeye ndiye mkubwa wa uhasimu na anapo utawala hufanya juhudi katika nchi kwa ufisadi humu na kuteketeza mimea na viumba na mungu hapendi ufisadi na juu ya salamu imejalia mipango na masharti maalum kwa masoko na kadhalika ina mlazimu ya kila muislamu anayefuata maadili ya kiislamu katika uuzaji wake na kununua kwake pamoja na waislamu au wasii waislamu na juu ya kila mtu anakuwa mwaminifu katika biashara yake kwani asili ya, ya muislamu ni mkweli katika kila hali kama katika kauli ya mwenyezi mungu na katika maadili ya soko ni kwau kutupunja uzajo au mizani na kinachikusudi hapa katika upunaji ni kututimiza kwau kipimiwa au uzajo na kupunja na kutia hasara wakati wa kupima akatumia vifa visivyo fanana na vipimo vya kweli katika vipimo na vigezo wanavyovitumia watu na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawahimiza waumini juu ya wacha Mungu ni kama katika kauli yake katika aya ifuatayo بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين kiswahili enyi mlioamini ncheni mungu na koweni pamoja na wakweli na mionguni mwa hali hizi ni hali ya biashara masokoni na mionguni mwa maadili na mashara, masharti ya masoko ni amana uaminifu wazi bila ya kudanganya na mtume alayhi wasalam ameonya wanaozamiria fisadi kutoka kuwadanganya watu ketika, kama katika kauli ya mtume salllahu alehi wasallam anayetuhadaa anayetudanganya si mmoja wetu na pia waaminifu katika mizani ya kila kitu bila ya kuongeza au kupunguza kama katika kauli yake mwenyezimungu وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا وكسوهيلي لي كيبيمو كي بيمو امبيما بو نابيميني كو ميزاني كوينو نا هاتماي انديو بورا نكذلك كتيك من ونزمونغو بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون وكسويلي أولي ووالي وبناجو وبنجاو أم ونابو جي بيميا كواتو كو هداي وتميزيو نوا ونابو وبيميا واتو كواب كيبيمو أو ميزاني هبنجوزا ننبيو من زمونجم تكوفو شعيب قال واونيا وتواكي كوبا بونجا في توفياو نا كوبا وجازو كتيكا في بيمو فياو كما ان فيو سيموليا قراني تكوفو انا سيممونيزمونجم تكوفو بسم الله الرحمن الرحيم والى مدين اخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينه من ربكم فاوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس اشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين نكوات ومدين من دوغو يا شعيب أكساما إني واتوانغو مابدوني منزمونغو همنا مونغو منجيني سبكوا يي إمكويشا كفكييني هو جوازي كتوكا مولم مولا وينو بس تميزيني سوا, سوا في بيمو نميزاني ولا msiwapunje watu vitu vyao wala msifanye uharipifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengeneza hivi ndivyo pora kwenu ikiwa ninini waumini na ninasema kauli yangu hii na ninamwomba msamaha mwenyezi mungu mtukufu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu na tunazungumza katika hutuba ya pili juu ya usalama wa vyakula kwa watu wote sifa zote njema ni zake mwenyezi mungu mtukufu mlezi wa viumbi vyote na rehema na amani ziwe juu ya mwisho katika mituma na wajumbe wake bwana wetu muhammad muhamad lll wasallam na jamaa zake na masahaba wake wote ndugu zangu waislamu hakika usalama wa watu katika chakula chao vinoaji vyao na mahitaji yao ni swala la kijamii na la kibinadamu na linakuja kama kipaumbiele cha kwanza katika haki za binadamu kwani haiwezekani kutafakari maisha mazuri bila ya mtu huwa na usalama wa chakula chake na dawa zake na kwa hivyo ni lazima zikusanywe juhudi katika kupampana na aina zote za udanganyifu na kuhifadhi na kuhodzi masoko na hasa kwa yale mambo yanayohusiana na chakula pamoja na madawa na kwamba mfanyabiashara mwenye ufahamu wa deni lake huzirika athari ya ibada yake kutokana na swala la saumu na nyingine katika kuwa kwake mkweli na mwaminifu kwani hoenda mfungaji akawa hana kitu katika saumu yake isipokuwa njaa na kio tu na hoenda mfana ibada za usiku akawa hana kitu katika kukesha kwake kwa ibada isipokuwa tabu na mkesha tu na mtumi slllauali wasalam ameeleza daraja la juu la mfana biashara mkweli na mwaumunifu na nafasi yake ya akasema mkweli na namwomwinifu yuko pamoja na manabii na wasema kweli pamoja na mashahidi na anasema mtumi sallallahu اllahu alaihi wasalam hakika chumo bora kuliku ni la wafan a biashara ampao wanapozungumza howa hawasemi uwongo na wanapoaminiwa howa wafani hiyana wanapoahidi hawa endi kinumi na ahadizao nawanapu nunua awa zuluma awanapu uza aungiaaa na nawanapu kua na deni awa chiliwei nawanapu dai awa waki uzito mtumi pia, kuamba, kweili, katika kivuli cha arshi ya amuizumungu mtukufu siku ambayo hapa takuwapo kivuli chochote isipokuwa kivuli hicho na amesema mtume salllahu alehi wasallam mfano ya biashara mkoweli atakuwa chini ya kivuli cha arshi siku ya kiama ewe mula wetu tunakuomba tutatajirishe kwa halali kwako na